Serikali, serikali bana nisaidieni. Nipeni hata makaa ama blanketi. Nipeni hata duve hii wakati wa baridi linaumia bana. Mambo ya baridi tafuta mwanamke, ambia serikali kutafutie kazi. Niko na kazi, ni pesa ya kununua blanketi ndio haitoshi. Na kufinya. Serikali bana si hata pesa ya BBI mnikawie kidogo nisifinywe. Usinifinye bana. Na kufinya. Serikali.